Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language, na katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kuinsert comma separator katika nambari zetu katika program zetu ambazo tunakuwa tunatengeneza zenye kutumia nambari kubwa. Kama tulivyozoea katika maisha yetu ya kihalisia, maisha yetu ambayo ya kila siku, tumeshazoea kutumia comma kuweza kuseparate baina nambari zetu. Kama zikiwa ni refu, unapoandika 100,000 una separate namba zako na kuziweka display vizuri kwa kuweka comma na kuweza kusomeka vizuri zaidi. Na pia katika programming kuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini kuna sheria zake na kuna njia ambazo utahitajika kupita ili kuweza kufanikisha hilo. Huwezi tu kuweka comma na ikaweza kudisplay katika nambari. Kwa ndio kitu ambacho leo nitakwenda kufahamisha. Katika video iliyopita tuliweza kujifunza namna gani ya kutumia format function kuweza kuformatting nambari yetu, haswa ile ya float, kuweza kuround up, kuweka decimal places fulani katika nambari yetu ambayo itakuwa pengine inatoa decimal places kubwa, na tukaweka decimal places tukafanya approximation. So tuacha tufunge ile somo lililopita na tufungue faili yetu mpya. Faili yetu tutaiita comma_separator.py. Okay, so nitaandika mimi hapa print function ili tuweze kufahamishana vizuri kabisa. Kama kawaida yetu, nadhani tunakuwa tunafahamishana vizuri tu kwa kupiana mifano na kuoneshana hapa kwa vitendo. Kwa nitaandika print function na nitaweka nambari ndani 1 2 3 4 5 6 7 8. Chukulia ndo nambari ambayo tunahitaji kuitumia, ni nambari kubwa sana hii. Na hii ili iweze kusomeka vizuri, kama ni pesa mfano, basi ni vizuri kutumia comma kuweza kuseparate. Kwa sasa hapa tukiweza kurun, tunaona output yetu haina tatizo yoyote, haina shida yoyote, just display vizuri tu, lakini haionekani vizuri kwa sababu haina comma ikaseparate hizi nambari zetu na ikafanya iweze kusomeka kwa rahisi zaidi. So ninachokwenda kukifanya, nitaweka comma baina ya hizi namba zetu. Kwa nitaanza kuweka comma namba hii, nadhani ndio ya kwanza ambayo inahitaji comma. Okay, ni hapa. Then baina ya hapa 3 nitaweka comma nyingine. Hapa sasa hivi nadhani ikiwa kama hivi namba yetu ndio inasomeka vizuri na kuonekana vizuri, haswa ikiwa hiyo namba inasimama kama ni pesa. Okay, kama ni dola ama shilling, nadhani inasomeka vizuri na kuweka comma hizi. Lakini sasa hichi ambacho tumekiandika tunaporun katika programu yetu, inakuwa haitoki hizi comma. Instead inatoka space baina ya hizi namba zetu zilizotenganishwa na hii comma. Kwa moja kwa moja nikirun nikuoneshe. Kama unavyoona tumepata namba yetu, lakini imekuwa na space katika zile sehemu ambazo tumeweka comma katika namba zetu. Sasa vipi utaweza kuweka comma na utakaporun ita display vizuri tu bila ya kuacha space na kuondoa ile comma ambayo tumeiweka tunayohitaji ika display? Ni rahisi sana. Tutatumia function ile ile ambayo tumetumia katika video iliyopita ya format kuweza kufanya hivyo. Na humu haihitajiki tena kuweza kuweka comma. Just ni kuja tu hapa na kuweka format function ndani ya print yetu. Okay, na kufungua mabano yetu kama hivi. Then wacha tufunge. Kisha kama unavyofahamu, katika format function kuna kuwa na argument mbili. Kuna kuwa na hii ya kwanza huku ambayo ni hiyo value yetu tunayohitaji kuifanyia formatting fulani. Then tunakuwa na separator yetu ambayo kwanza tunaweka comma, then tunaweka single quote, ndani tunaweka separator zetu humu. Tunaweka hizo formatting zetu ambazo tunahitaji kuipa hii value yetu hapa. Kwa mimi hapa nahitaji kuweka comma katika hizi nambari zangu. So nikiweza kusave hapa sasa hivi na nikirun, kama unavyoona sasa hivi tumeweza kupata ile value yetu imedisplay vizuri ikiwa imewekwa comma bila ya kuingiza comma katika nambari zetu, kwa kutumia tu hii function ya format, na tayari tumeweza kuwekewa format ambayo tunahitaji, ambayo tumeweka hii alama ya comma katika hii formatting yetu hapa. Nadhani umeweza kupata concept namna gani ya kuweza kuweka hizi comma katika nambari zako. Ni rahisi sana. Labda nikuoneshe mfano mwingine. Acha hii niweze kucomment hapa na nishuka chini kuonesha mfano mwingine. Kwa mfano tupo na variable yetu hapa ambayo tutaiita pesa sawa na 12 3. Acha tusomie 3 4 5 6 7 8 9. Then tuweke decimal point hapa. Okay, kitu kama hichi. Kisha tuweke print function yetu. Ndani ya print function yetu tutaweka format function yetu, kwa sababu tunahitaji kuformatting namba yetu hapa katika
style fulani. Hapa ndani mimi nitaweka vitu viwili, nitaweka hiyo value, lakini kumbuka value yetu sasa hivi ni hii ambayo inahifadhiwa katika hii variable ya pesa. Kwa moja kwa moja hapa mimi nikiweka tu pesa, tayari nishaipata value ambayo imo ndani ya variable hii. Then nitaweka comma, kisha baada ya comma tutaweka single quote, ndani ya single quote tutaweka hizo separator zetu ama tutaweka style zetu ambazo tunahitaji kuziformatting katika hii text yetu ama hizi nambari zetu. Kwa moja mimi hapa nitaanza na comma. Kwanza nahitaji hii namba yangu itoke na comma ili kudisplay vizuri na kusomeka vizuri. Then kama unavyoona kuna decimal point, kitu ambacho tumejifunza katika video iliyopita namna gani ya kuweka decimal point fulani rounded, yani hii namba yako, na tukaona unaweza kuifanya hii namba yako ikachukua just decimal places mbili tu ama moja ukafanya approximation. Kwa hiyo hapa tutaweka dot ama point 2f. Kitu hichi tumeshajifunza katika video iliyopita kinamaanisha nini, kwa hiyo sio kigeni kwetu. Kwa kama hujaangalia video iliyopita, nenda kaangalie namna gani ya kuformatting float namba yetu kwa kuweka format kama hii ambayo unaiona hapa, na kuround hiyo namba yako, kufanya approximation, kuweka decimal places ambazo unahitaji wewe. Sometime namba zinakuwa zina display hadi tarakimu 12 baada ya hii pointi. Sasa inakuwa haisomeki vizuri namba kama hiyo, kwa hiyo itakubidi uweze kuweka format nzuri katika hiyo nambari. Ndio kitu ambacho tumejifunza katika video hiyo iliyopita, so unaweza kwenda kuangalia. So nita save hapa kama unavyoona. Kwa hiyo nikirun sasa hivi, nadhani umeweza kuona tumepata namba yetu ambayo imekuwa na hii separators ya comma na imekuwa inaonekana vizuri na kusomeka vizuri kama hivi. Lakini pia katika decimal places huku kuna mbili ambayo ni hii tumeiweka hapa, lakini huku zilikuwa kuna milango mitatu ya decimal, lakini hapa just imebakia ni mbili kwa sababu tumetumia format hiyo kwa kuweka hapa mbili. Nikiweka hapa moja, nikisave, nikirun, na tayari unaona just imebaki namba moja tu hapa baada ya point yetu kwa sababu ya kitu hichi. So nadhani umeweza kunielewa namna gani ya kutumia comma separators katika programming language ya Python na kuweza kuzifanya namba zako kusomeka vizuri na kuonekana vizuri wakati zikidisplay katika screen. So kama kuna swali lolote hujanielewa sehemu, unaweza kuweka comment katika sehemu ya comment na tukaweza kufahamishana zaidi, ama tukaja kurudia pale ambapo kuelewa vizuri kama kuna sehemu nimekuacha. Kama bado hujasubscribe channel yangu, ningeomba subscribe. Tuna safari ndefu ya kuweza kujifunza Python programming language, na tutakuwa tukijifunza siku baada ya siku kama unavyoona katika video yangu, na kuwa na upload video kila siku. Kwa hiyo usikose, gonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification na ku-upload tu video mpya ili kuendelea kujifunza pamoja na mimi. So tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.